Kiambu County is crying for justice following the disappearance of a young businessman who was reportedly picked from his shop by people suspected to be policemen more than 2 weeks ago. Stanley Mutua, 34, was arrested at his shop in Kimonyo Trading Center on September 3rd and driven off in a private car. Kesho yake tukaenda polisi, tukakuja hapa polisi Kimonyo, tukaenda polisi Juja, tukaenda polisi Kesi, tukaenda polisi Gatondo, tukaenda polisi Vika, hatupati. Sasa kama huko Kiambu nilienda huko kwa nini, kwa DCI, huko kwa CCI huu. Mkubwa mwingine hapo ananiambia atiendeni muangalie hospitali ama mochari. Sasa nashindwa, mtu anakuwa arrested alafu tumtafute mochari, kwani alikuwa mgonjwa akitoka hapa? Sasa nashindwa, ni makosa gani amefanya? Hatuwezi ambiwa parasida wakitusungusha huku na sasa hatumpati.